What's good, my people? What's good? What's happening? It's me again, Mr. Burudani, Juma DePinbwoy, and you already know it. Nakuja na reaction na hii. Hii track ili drop on Valentine, maze. On Valentine's Day. Siku ya wapenda nao ndo hii track ili drop. Na hii track ilitolewa kama zawadi. Kwa mpenzi wake na pia kwa mafans wake, mse. Hii ndo zawadi, hii ndo maua yenye alikuwa anapatia mafans na mpenzi wake. Yani tukienda na maneno hivyo nyalizusema Zuchu, tunakuja na malkia wa Wasafi, malkia wa Bongo Flavor, Zuhura Othman, anaitwa Zuchu, chuchuchu. Track inajiita Zawadi, msee, anamsirikisha jama moja kutoka kwa zile visiwa vya Komoro kule, Komoro's Island, jama anajiita Dadiposlim, yeah, anasirikisha kwenye hii track na Zuchu, inaitwa Zawadi. So let's see, nitake mapenzi, unajua ile drop, siku ya wapenda nao, ile day ya Valentine's ya kuonyesha mapenzi, kwa huku pea na mtu maua, onyesha mtu mapenzi, so lazima maua, onyesha mtu mapenzi, sasa onyesha kwa vitendo, hiyo ni siku ya kuonyesha mapenzi kwa vitendo, mse. So sikiza hii zawadi kutoka kwa Zuchu, kutoka WCB, anamsirikisha Dadiposlim, saa, tuenzetu man. He's a beat, yo. Mon chéri, je t'aime beaucoup. Mais de la compagnie, mais ça. Ok. Mon chéri, comment tu es au bon? De la compagnie, ça, ça. Anasema penzi lako ni gundi, jutari limeninasa. Na kama uchawi upo, kama uchawi upo, basi mganga wako fundi. Juu nimenasika vibaya, mganga wako fundi, yani mapenzi yamemnasa. Na kama huyu jamaa ilitokea tu ghafla kaenda kwa mganga fulani, basi mganga ni hatari, yani yamemnasa Zuchu vibaya sana. Sikiza mistari hiyo. Anasema wewe ndo mvuli wangu, moyo wangu umeufunika, yani sipigwi na jua, sipigwi na mvua, yani na wewe ndo kiboko changu, yani ukinishikaga hivi unajua mahali pa kushika, ukitandika mavitu. Zuchu hatari, sikiza mistari man. Wewe ndo mvuli wangu, moyo wangu umeufunika, umeikinga na vitu vingi, tena wewe ndo kiboko changu, unajua mahali pa kushika wakati unalitandika. Deme, mtoto wa kike na mistari za makahaba, mse, hatari, msikize man. Moyo umeufunika, kiboko yangu, ulejua bako nishika, kama mapenzi vile vile, nakolani wa shere muwe, shako pako yona we, uwe bako chukue. Iti kama mapenzi pili pili. Kuna yako, yani kuna venye niwasha in a way, yani washi kama kikawaida tu, inaniwasha in a way, yani nichakupa mwili na kila kitu, yani chukua iwe yako wewe. Yani huyu jamaa, yani venye anapiana mapenzi na mwasha Zuchu kidesign ile, haezi sema in a way, yani kuna venye huo mwasha unamkujia, yani mpaka anampatia mtoto wa kiume, yani oya, huu mwili na kila kitu chukua ni wako mimi. Damn. Okay. Dadiposlim anakuja na verse 2, skill. Let's go. Basheri, ni unje ya baridi we ni komea. Iu kama kini, mazo yangu ye huo na hufumbari. Huyu jamaa alikuwa nadhani atakuja na mafrench na lugha zingine zenye zieleweki. Jamaa ana speed Kiswahili vizuri sana mse. Huyu jamaa sijawahi msikiza, ndio nimesikiza kwanza kwa hivyo
track ya Zuchu mzee. Hata sijui ametoka wapi Zuchu amemtoa wapi. Na kona sauti tamu mzee. So tunarudia hiyo verse yake man. Damn. Mashali, miunje ya baridi we nikomea. Iyo kama pini, mato yangu ye huo na hufumbari. Sidishe sana, bawe huu nilisi hili kikazana. Kama mapenzi pili pili, lako nane washe. Ja, kuna maluga zenye mefuse na Kiswahili hapo imeingiliana yani. Anajaribu kumbe, yani kuonyesha mapenzi yake kwa huyu mtoto wa kike. Kuna lugha zenye mefuse na Kiswahili kaingiliana hivi. Anasema kama mapenzi ni pilipili lake inawasha in a good way, yani na good way, yani haiwashi ile ya kufanya uachane na chakula, yani inawasha in a good way, inataka unataka inakufanya unataka hiyo chakula zaidi mzee. Laiza na mnyonga Zuchu na biti mzee anamwambia njoo tucheze kompa kompa. Okay, nimeelewa kwa nini hii track inajiitwa Zawadi. Ni track ya mapenzi, ha? Mtu anajaribu kuonyesha venye mpenzi wake yani anamuonyesha mapenzi ya dhati, ha? Anasema hata kama ingekuwa ni pilipili yako ni pilipili lakini inawasha in a good way, sio in a bad way, ha? Kuja nikupe moyo wangu ukae nao mzee. Hatari no mare, hii ni special gift. Okay, hadi beat ime switch, sauti ime switch, yani imebadilishwa sasa. Ni pati ya mwisho mwisho mse, tunangojea hii video. Video ina lazima iwe ni moto hii hatari. Penda hiyo part venye wame switch hiyo part ya mwisho mse, kuna venye Zuchu anakuja na words zingine and then ule mse anamalizia and then ule jamaa anaanza ma words zingine and then Zuchu anamalizia. Tamu man. Zawadi ya Zuchu kwa mpenzi wake na kwa mafans wake siku ya Valentine ndio hiyo umeisikiza. Mistari mikali kama kawaida ya Zuchu mzee, track ni noma, beat imetulia, then huyu boy wetu Dadiposlim ya kutoka Comoros amewakilisha kivyake mzee, amewakilisha vizuri. Ni mara ya kwanza tunamsikiza ndani ya Depins. Ndani ya Juma DePinbwoy. Hapa ndo nyumbani kwa burudani na kuambiaga hivyo, una subscribe na tulia, mimi nakupakulia mitulinga tu. Ni reaction, uchambuzi tu. I'm done in the mode of here. Bye bye.